Na wasalimu ndugu kaka na dada nyote popote mliko. Mimi ni mtumishi wa Mungu, mhubiri, mchungaji. Naitwa kwa jina la Alfonso Warali Chris. Basi ndugu, ninapotembea hospitalini kwenye vifungwa, ninapoona ndugu, dada, kaka hulalamika, Yesu, Yesu, Yesu nisaidie, huwa roho yangu inakuwa na uchungu zaidi. Ndugu, acha nikupe habari moja ambayo ilifikia kipindi nikuwa hospitalini katika kazi ya Bwana, nikihubiri, nikiambia watu maneno ambayo Bwana amenituma niseme. Siku moja nimekwenda kwa hospitali ya Ishowe. Rafiki, nimemkuta dada mmoja ambaye alikuwa na mimba. Dada huyo amekuwa ni amelogwa. Mguu umekuwa umevimba zaidi. Hata hakuwa anatembea wala kusimama. Basi wakati dada huyo ameniona, ilibidi alalamike, Yesu niponye. Basi nimemsogelea dada huyo na atizama vidonda, mguu wote umejaa vidonda. Nikamwambia, dada, kwa kuwa wewe una imani na una tumaini ya kwamba Yesu ndio mponyaji, basi dada wewe utapona, usio na wasi. Dada huyo nimemwambia, dada tuombe. Dada hakusita. Dada amevua kitambaa hapo kwenye mikono, amefunika vidonda. Nimetia mkono nikamwambia, Yesu, dada huyu kweli mgonjwa na analilia matibabu. Tumeomba na dada huyo, kisha maombi dada amesema amena, nimeponywa. Basi roho wa Mungu akanifikia na kuniambia, ambia dada huyo ya kwamba mtu aliyomfanya vile, basi yeye atamuona katika ndoto. Nikamwambia, dada, huyo aliyokutendea hivi, basi wewe usiku atakujia na utamjua ni mtu gani ambaye amekutendea vitu vya unyama hivi. Basi nikenda nasubiri nije nipokee ripoti ya Mungu ambayo aliniagiza kupitia dada huyo itapatikana. Kesho asubuhi nimefika hospitalini. Basi nimemwona dada. Dada kwisha kupona. Vidonda hivyo vimeanza kukauka. Nilipomuuliza, dada umeoneshwa nini usiku? Basi dada ameniambia, jirani ambaye mara kwa mara alikuwa akija akichukua pesa kwangu, nilikuwa nikimsaidia kimaisha na nikimpa vyote ambavyo anavyovitaka, ndio nimeoneshwa katika usingizi. Basi nikamwambia, dada, sasa huyo mtu wewe, Mungu amfanyeje? Dada kasema, mimi kwa kweli ni mtumishi wa Mungu, siwezi nikatarajia kibaya kimfikie mwenzangu. Basi ameniambia, ninalia Mungu amsamee, Mungu amrehemu. Kweli nimepata na mshangao kuona dada huyo mwenye busara kabisa na roho wa Mungu amemuingia na akatoa jibu safi, Mungu wa rehema amrehemu yule mtu. Nikafurahishwa, tukaomba. Kumaliza maombi siku hiyo, basi dada ameshimama. Na dada akasema, Mungu asifiwe. Ilibidi dada atoe pesa. Ametoa hela, ananionyesha, mwalimu, hii mimi pesa ninayo hapa, kama vile kwa kushukuru kwa kazi ya Mungu ambayo imetendeka. Nimetembea huku na huku, bado nilikuwa sijapata matibabu kama haya nimeyapata. Basi ninakuwa na msaada fulani ambao ni ya kushukuru kwa kazi ya Bwana. Mimi nikamwambia, dada yangu, Mungu si Mungu wa pesa ambayo wewe unaweza kalipa kwa matibabu ambayo amekuonesha.
Ila pesa hiyo ambao wewe umeitoa rande 1000 hiyo, basi jitahidi unapoona maskini jirani, maskini pembeni hapo unapokaa, wape hela hizo ukiwanunulia vitu fulani fulani wagawie. Kwa kuwapa wale watu, basi baraka zitakuwa ni nyingi katika maisha yako. Mungu atakuongezea baraka nyingi. Kwa kuwa ulikuwa na moyo hile ya kumpa mwalimu ambaye amekusaidia, mwalimu amekuombea. Kumbe hata na ile hela ukishagawia maskini, ni kama vile vile umemgawia yule mwenye amekufanyia kazi ya Mungu. Basi dada huyo amepata mshangao, anasema wewe pastere vipi? Kwa nini wewe ukubali hela, wengine tunawapa hela wanakubali? Mimi nikawaambia dada, iko ni hela umenipa mwingine kazi si hii ya Mungu, ningepokea hela. Hapana, kitu cha kuponyesha, Mungu amekusaidia ndio unipe hela. Ni kama unanilipa, na kazi ya Mungu hailombi pesa, hailombi kulipwa. Kazi ya Mungu imeandikwa kama ni kazi ya kupana bure. Ombea mtu apone na shukuru Mungu, onesha mtu kweli ajue nani anapona. Mwenye anaponya ni Mungu, si mtu, si pastere. Mwenye anafanya miujiza ni Mungu, si mtu, siyo mafuta, siyo miti, siyo vitu. Kwa wewe kutumia mafuta mbalimbali wala miti mbalimbali juu uponye, vile vitu navyo vitumia haviambatani na kazi ya Mungu. Mungu iko ni wewe mtu. Unanyosha mkono omba Mungu, Biblia kwenye mkono ombea mtu, mtu anaponya kwa nguvu za Mungu ndani yako wewe. Si kwa mafuta ambayo wewe unapaka mtu. Si kwa mti ambayo wewe unatibisha mtu. Ndio nimependa niwaelezee ndugu, kaka na dada, Mungu kweli wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, yeye ni Mungu wa miujiza. Kama maandiko yamesema, miujiza imetendeka awale na miujiza itaendelea vile vile. Kwa kuwa yeye Mungu bado hajabadilika. Na yeye Mungu yule ametumika na Abrahamu, Isaka na Yakobo, yeye yule Mungu alitumika na Yeremia, akatumika na Isaya, akatumika na Ezekia, yeye yule Mungu alitumika na Noa, hangaliki ni yule yule Mungu ambayo tunamuita Yawe, tunamuita Yehova, tunamuita Adonai, tunamuita Shama Jehova. Yeye ni yule yule abadiriki. Kama nasema mimi ni jana, mimi ni leo, na mimi ni milele na milele. Na kazi yake ni jana, kazi yake ni leo, na kazi yake ni milele na milele. Kumbe unapoona Mungu anafanya ishara fulani, uone ni ishara ya Mungu, na isihitajie wewe ulipishe pesa kwa mtu ambaye yule amesaidiwa. Iwe bure, kwa kuwa yeye Mungu ndio anajua atakulisha wewe mtumishi vipi. Kwa jina la Mungu, wote watasikia hii kama ni ufunuo na pia ni mahubiri ya kukaza wewe moyo, ujue jinsi gani utatembea na Mungu na kumfuata zaidi. Basi nasema asante sana kwa wasikilizaji wote, mzidi kumsogelea Yesu. Amen.